kuilelo ni munene wa kuma Mombasa kudhilovi ni watambaika kwa vakuwe masaa ana soko ni wa Makendo kauntini ya Makueni tina wa Makumi ma atwa imamo tasia boda boda kuvinga lelo oma ilalameka kuwa kwa umwewo kwanzia ite kueleka mudhenyani wa wadhanda tu wachumwa kila kina vitukie atwa iasuma boda boda ni mawetaka na muvea wa polisi ndu idhitwe uimatedhesi ya kukwata alame idhito mayuwa atwa iasuma boda boda na menda haskali onde ala ama to kuma kiseseni cha polisi cha Makindu mavetangwe na kuyetwe angi alame utedhesi ya kumanda mangendile a nilivoti rumani wene umandikitua mavo kumangaliko nisi ama kweni na ulani Ken Mulinge. Ato ya ama boda boda lame ina udhatu mwingi na matula mutema ofisa mavolisi kwa kuwa makwiki ya mustali ni wambe usese iwoka vinani kalame uyani. Balatu ya tano maboda boda maminete kuwa wanatumota toto kwa yandhini wa muyumo minete kufituka soko nisia Kibwezi, Makindu na Imali lelo ni wa Mombasa Road. Na tunasimama kwa pamoja tukisema hakuna kijana mwingine atapoteza maisha yake kupitia kuuawa. Hii kitu iko na mpango na watu ambao walituahidi kutakuwa kukipotea mmoja baada ya mwingine. Na tunawajua, tutawataja jina kwa jina. Na tutajambuliana na wao siku kwenda nyingine. Sasa polisi na wao. Polisi ya Makindu haifanyi kazi. Yes. Na ndipoza unaona kwa leo watu tawazikiza na kesho kutwa tuletewa wengine. Sasa umeanza kutuua. Mmerukia vijana wetu wa bodaboda. Mtu ametia bidii anakuja kuuliwa pikipiki ikiwa imebaki 3000. Hiyo ni ungwana. Sasa tunatangaza hivi. Tutaweka maandamano kutoka leo. Makueni County. Si hapa Makindu. Yes. Sawa. Vijana yes. Power. Tutaweka maandamano hiki Makueni County. Tutaendelea kuongea mpaka baadaye. Akia vijana wetu watatu yenye wameuliwa lazima itendeke. Sawa. Kabisa. Mwiwa Joseph Kamala wakuwa miaka miongo tatu na inonethi wiki tuwe kithakane kimweke utewa lelo mwenene wakuma Makindu kuthiwote County ni ia Makueni wako mbelele wa chuma ki. Tuna wa moto yusi wa boda boda kwa wadhanda tu wa chuma kivitum. Steven Mwendo mkuu wa mototi ya Kamali lesi ya mwana inya yekumu wadhanda tu tuna wakusia isi ya muvila na nana iso kono wa Makindu. Balambe wakulika uyani uwa boda boda na yanambi isi ya kusomea wali mwende ungamilia kisomo chake katika team. Nasikitika sana kwa sababu tumeweza kumpoteza kijana ambayo walikuwa metengemeo katika familia. Na ni kijana ambaye tulikuwa tunatarajia mengi kutoka kwake. Hakuwa msumbufu. Kwa hiyo kama familia tumepoteza kijana mchanga. Maliza na kidato cha nne aliweza kuingia katika chuo cha walimu wa chekechea, lakini akaja katikati akasema kwamba anaweza anaanza kazi yake ya boda ambaye alikuwa amefanya more than 5 years. Nzigayosi Assistant County Commissioner wa Makindu John Motai kulikela katika ungamia miateneo ya watu ya ama boda boda na isi ya kima ukuta. Balangu thiwa maofisa maavolisi malasimika kulikela katika mavalanya na kuvingu wa lelu uu wa Mombasa Road. Mutongo ITV kuma Makindu kauntini ya Makueni. Nyeneto wa Ken Mulinge.